Kwa hiyo endelea na moyo huyo huo huo huo, si huyo, si ndio ina tupembe. Ite imefika. Ngoma zikuja kukuja sasa. Naitwa na Koche, na Koche Msela, lakini real name ni Stanley na Koche. Stanley na Koche. Wewe ni mkaaji wapi? Mimi ni mkaaji wa Nairobi, lakini pia Embu pia nimepatikana. Little Cuffs, big boy. Jina naitwa Eric Mawira, ama Blessed Son, aka Christian Soldier Man. Na I represent Embu. Yeah, na some bit of Chogo. My artist name is Lois M. Mimi ni mkaji wa Embu. Embu town ndio naishi. Oh my soul, worship the Lord. Naitwa Karimoni kutoka Embu. Na nimekuja kuwakilisha Embu. Amen. Wacha niseme ya kwamba Mungu amenijalia neema. Ambayo neema ndiyo imenisaidia amenisaidia nikaweza kujiunganisha na mtumishi wa Mungu kama Blessed Son. Amen. Kama Rusema hapa. Na tunapanga vitu kubwa. Tumetengeneza Embu inaitwa Legends Music Empire, ambayo kazi yake ni kuinua wasanii. Na hivi basi ninaamini Mungu ya kwamba connection yangu na Nanja na Pirit hapa itaweza kutusaidia kueneza injili. Amen. Na ni ombi langu ya kwamba wakati wa kuraunch hiyo Embu ikifika, tunaomba wanaotusikiliza kwa sasa ambao ni mafanzi wetu, tukipanga hiyo show ya Tudhalima show huko Embu, tunawakaribisha watu wa Embu. Amen. Mujiunge nasi ili tuweze kusaidia hawa wanamuziki ambao Mungu amewaita. Na hiyo nyingine nilikuwa nimesahau, kwa wale ambao wakuangalia show nyingine yenye tulikuwa nayo kwa Facebook, niko na page inaitwa Legends Design Creations Kenya. Ukienda pale utapata kazi nzuri ambazo tunafanya, ikiwemo graphic design, mambo ya video production, tunafanya mambo ya music. Kama uko na ngoma na ujui uende kwa director mgani, I'm one of the best directors. Amen. We have in Embu. Amen. Pia tuko na studio ya photography in Regent Pictures. Tuko tumebakisha tu kulaunch hiyo Embu. So Regent Pictures tunadona mambo ya photography za aina yote, ukikuja tutakufanyia. Kwa YouTube niko na channel inaitwa Regent Pictures. Kwa Instagram niko na channel inaitwa Legends Design Creation Kenya. Kwa na hizo social media zingine tunaitwa tu Legends Design Creation Kenya. Unaweza tutafuta pale.